sejak kapan Sturigani jana? Zaman Mwanjoro. Nakwambia jana si alichapwa na bwana yake. Wacha mchezo. Alichapwa ukimwona venye huko ana maringo. Nuka muona kikanyaga kumwa. Wewe wacha nakwambia jana ametandikwa aje na bwana yake. Naweza taka kumuona. Wewe jana amechapwa hata si ndio ule pale. Abu ona hiyo kichwa. Usimuone hivyo nikwambia jana ametandikwa. Noanda ana smiling anakaanja he. Nakwambia mambo. Meno 64 aki, kwa mdomo. Akiwe mama wangu kwa gharama nene. Mimi nimeenda kupika lunch kupikia mtoto lunch. Sawa sawa, tutaongea. Sawa. Hey, mama Njoro. Mambo. Poa poa, ni usafi tu. Nikunala tu hapa. Ndio poa, nimekuja kukujulia hali. Si tuko poa. Unaniona tu. Mko poa na jana nasikia uliwekwa kuwekwa na bwana yako. Ana ametoka na hizo maneno haki. Si mama Nancy. Anakuambia hivyo? Eh? Hizo stories zote zimeenea huku juu yake. Akasema ni mwacha hapo. Amesema hata si hivyo pekee. Sijui ati ukismile unakaanga nja he. Mimi sasa. Uko na meno mingi kwa mdomo, ati uko na meno 64. Akakwambia hivyo yeye mwenyewe? Eh, vitu mingi hata zingine nikaamua kukupatia, labda tukae chini uniweke kachai na ndio nikumalizie. Akasema hivyo kunihusu. Eh. Sasa ni nini ananiulizanga huyo mama aki? Wewe ukajua vile anasema ati kichwa yako sijui inakaa square root. Mimi ndio maana sitakangi maneno ya wamama huko aki. Ako wapi sasa? Nimemwacha ameenda kupikia mtoto wake la. Saizi yako kwake? Hai, ameenda sasa. Kwanza unapomkute ndiye ajue wewe ni nani. Acha tu. Hata sitakwambia malizie. Utajua wenyewe na udaku. Mama Nancy. Hapo kiasi. Na sasa mpigane muwa. Kuja hapa.